wanasiasa wa nchi zinazoendelea au nchi za ulimwengu wa tatu wanaokwenda ugaibuni, wanaokwenda nchi za magharibi kama wakimbizi au wanaokwenda kutafuta hifadhi. Na issue kubwa ni wakifika kule wanafanya kazi gani? Kwa mfano, kuna mifano mingi ambayo imekuwa ikitokea. Na hapa Tanzania pia tumekuwa na wanasiasa ambao wamekuwa wakienda ugaibuni ama wamekwenda wamekimbia, wamekwenda kutafuta hifadhi. Kwa mfano walikuwepo baada ya uhuru, kuna mwanasiasa maarufu anaitwa Oscar Kambona, yeye alikwenda Uingereza, kaishi Uingereza pale. Yeye alikuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo akaenda Uingereza akafanya kazi BBC. Alifanya kazi BBC kabla hajaja Tanzania. Yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Akaja Tanzania akawa waziri, baadaye akarudi tena Uingereza. Alafu pia alikuwepo Kasera Bantu. Kasera Bantu na yeye alikwenda akakimbilia Ujerumani, lakini alipofika Ujerumani akawa anafundisha, alikuwa mwalimu bwana Kasera Bantu. Kwa hiyo hao ni ambao wanakimbia wakati wamesoma soma, ambao wana profession. Na hivi karibuni kuna wanasiasa wawili wa Chadema, God Bless Lema na Tundu Lissu, na wao wamekwenda. God Bless Lema alipitia Kenya akasema nakimbia, akaenda huko Canada na familia yake. Na Lissu na yeye amekwenda Ubelgiji, ingawa alikwenda kwa matibabu mara ya kwanza, lakini kama vile ameenda akiwa kama amekimbia kinamna fulani hivi karibuni. Kwa hiyo issue ni kubwa ni kwamba je, hawa wanasiasa wa Kiafrika au wa nchi zinazoendelea wakienda huko ugaibuni wanaishije? Kwa watu ambao wameshawahi kwenda nchi za magharibi na wakakaa kidogo, wameona au wanajua kwamba hawa wanasiasa wanaishije. Kwa mfano, tutaanza kutoa mifano. Kuna waziri wa tehama na habari wa Afghanistan, huyu ni waziri wa zamani, anaitwa Syed Ahmed Shah Sadati. Yeye alivyotoka Afghanistan akaja Ujerumani, Berlin pale. Alipofika Ujerumani sasa, ni kwamba mfumo wa kiajira na kimaisha hautambui ulichokisoma huko kwenu kwa sababu viwango ni tofauti. Kwa hiyo huyu waziri wa zamani huyu Sadat anafanya kazi ya kuzungusha pizza. Anapewa baisikeli na mwajiri wake, alafu anaweka pizza kwenye baisikeli, anaanza kwa zile order. Watu wamepiga simu, nataka pizza ya mchana, basi waziri anaweka pizza kwenye baisikeli, basi anampelekea yule aliye order hiyo pizza. Alafu alikuwepo ni rais wa Sierra Leone wa zamani, alikuwa ni Captain Valentine Strasser. Alipopinduliwa alienda Uingereza, alipofika Uingereza akaanza kusoma kidogo. Sasa akiwa darasani, wakati anajitambulisha, anasema my name is Valentine Strasser, former president of Sierra Leone. Sasa wanafunzi wenzake wanashangaa, wanasema is Sierra Leone a company? Kwamba Sierra Leone, yani yeye wanadhani kwamba alikuwa ni rais wa kampuni inaitwa Sierra Leone, kwa sababu alikuwa hawaamini kwamba alikuwa rais wa nchi. Lakini yeye alipofika pale Uingereza alikuwa analinda kwenye supermarket, analinda. Sasa siku moja akashambuliwa kwenye lindo lake, ndio akaacha kazi ya ulinzi. Wale watu aliwa wakati akiwa rais Sierra Leone, nafikiri aliwakosea, wakamfuata Uingereza wakati amelinda pale, wakamshambulia, kwa hiyo akakimbia. Kwa hiyo hawa wanasiasa hasa ambao hawajasoma kama Tundu Lissu amesoma, ni mwanasheria, inawezekana na alikuwa kwenye kutoa mihadhara, kwa anaishi hivyo kisomi. Ingawa katika mfumo wa Ubelgiji wao wanaongea Kifaransa, mfumo wao ni wa Kifaransa, Kijerumani na Kidachi, haweza kafiti akawa katika mfumo wa ajira rasmi. Lakini tunaweza tukasema kwamba Tundu Lissu, kwa sababu ni mwanasheria, mwanasiasa vibrant, inawezekana anatoa mihadhara huku na huku, kwa hiyo anapata pesa, anaishi kwa kisomo. Lakini kama mnavyojua God Bless Lema, yeye sidhani kama huku Tanzania alikuwa anafahamika kama msomi. Yes, sijui. Lakini amekuwa mwanasiasa tu. Na kwenda Canada hawezi akafanya hiyo kazi ya siasa au kuuza duka au kuuza magari, hawezi kwa sababu ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo wanasiasa kama Lema wakifika pale nchi za Ulaya sana sana wanauza magazeti ya Metro. Yaani kuna magazeti yanatolewa bure ya Metro yale yanayokuwa na matangazo mengi. Kwa hiyo mtu kama Lema anapewa magazeti rundo lake, basi anakuwa na sambasa
ukipita anakuambia karibu, karibu gazeti la bure, karibu gazeti la bure kwenye metro. Kwa hiyo hiyo ni kazi moja wapo, lakini kazi nyingine inawezekana anafanya kwenye McDonald's. Ya, kwamba asubuhi anaamka God bless him anaenda McDonald's. Alafu mchana anaenda Subway, usiku anaenda kufanya usafi kwenye nyenye. Nani kwenye kituo cha treni na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndo kazi hasa ambazo hawa wanasiasa wa Kiafrika au nchi zinazoendelea wanazozifanya pale wanapokwenda, wanapojikuta kwa ugaibuni wakati hawana kisomo cha kuwafanya au cha kuwafanya wafanye kazi rasmi kule. Na wakifika kule wanachukuliwa kama wakimbizi tu wengine. Sio kwamba mimi ni kwa mwanasiasa, ni kwa mbunge basi nipewe treatment tofauti na ya wengine waliotoka Iraki, Irani, kila sehemu. Naam, kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo kwamba waliokuwa wanajiuliza kwamba wanasiasa kama kina Goodbless Lima wanafanya nini Canada, ni kama hizo. Inawezekana kabisa anagawa magazeti ya bure kwenye metro, inawezekana anafanya kazi McDonald's na kadhalika. Endelea kuifuatilia Channel 1 na usisubscribe. Asante sana.